vijana tumechoka venye wanatutreat. Tumekuja hapa county assembly tunataka youth policy ndio tutoke hapa. Na hivyo tunalala hapa. Hapa ku demonstrate tumechoka. Hakuna kazi, wengine wetu tuko na degrees, hatuna kazi. Lusaka ametuchosha manzi. Kwa majina naitwa Tommy Jao Chodi. Na sisi kama vijana tumegadhabishwa sana. Vijana hapo wengi wamesoma, si ndio? Ukweli. Lakini hawana ajira. Kweli. Vijana wameingilia uhalifu kwa sababu hawana pesa mkononi. Wakati waliingia kwa uongozi, walisema one man, one shilling. Wewe umepata hiyo shilingi? Hakuna. Hakuna, si ndio? Na tunapinga, na tunapinga. Mtatumaliza wote lakini paka mtakwenda nyumbani. Hii ndo time sasa ya kubadilisha Bungoma yetu na inji mzima. Tafadhali tusichoke. Hii ndo mwanzo ya? Sasa tunataka tuambie president. Sisi tulikupea kura na ulikuwa mtu mungwani sana ukifanya kampeni. Kwanza ulikuja ukachukua kura ya boda boda. Unaona mimi ni boda boda? Unaona niko na kofia? Hakuna mafuta. Kenya tuko na mafuta. Wateremshe bei ya mafuta ikuje mia vile ilikuwa kitambo. Wamechukua mama mzee wameleta kwa ofisi ya youth na sports. Na sisi vijana hatuna kazi. Tuko na degrees, tuko na nini but wanachukua mtu wa 62.